Karibu katika ulimwengu wa kuvutia wa tembo, majitu wapole wanaoipamba sayari yetu kwa uwepo wao wa kifahari. Katika safari fupi hii, jipange kuchukuliwa na akili, huruma na sifa za kipekee za viumbe hawa wa kushangaza. Ikiwa utajikuta ukistaajabu, usisahau kubonyeza kifungo cha like na kushiriki mawazo yako katika sehemu ya maoni chini. Wakubwa wa kike. Tembo wa kike au wakubwa wa kike huongoza kundi kwa hekima isiyo ya kawaida, wakichochea maamuzi muhimu. Mwongozo wao hufanya hakikisho la ustawi na umoja wa familia nzima ya tembo. Majitu wapole wanavyocheza. Tembo huonyesha tabia za mapenzi, ikiwa ni pamoja na mwingiliano wa kucheza na nyakati za kuunganisha. Kuwa waangalifu ni sehemu kuu, haswa katika huduma na ulinzi wa ndovu wachanga. Akili inavyofichuliwa. Tembo huonyesha uwezo wa kutatua matatizo wa kushangaza, wakitumia zana na kuvuka mazingira magumu. Uwezo wao wa kufikiri unajitokeza katika tabia za ushirikiano ndani ya kundi. Miundo ya kijamii ya kusisimua. Makundi ya tembo huwa na miundo ya kijamii yenye kuvutia, ikisisitiza uhusiano wa kifamilia na ushirikiano. Shughuli za pamoja kama kuoga na kujihami kwenye matope huimarisha uhusiano kati ya wanachama wa kundi. Mawasiliano ya tembo. Tembo hawasiliani kupitia njia mbalimbali, ikiwa ni pamoja na sauti, lugha ya mwili na sauti isiyosikika. Mawasiliano yanacheza jukumu muhimu katika kueleza hisia na kusimamia shughuli za kikundi. Tunapokamilisha taswira hii ya ulimwengu wa tembo, kumbuka kubonyeza kitufe cha like ikiwa umetauka na majitu haya wapole. Tunapenda kusikia mawazo yako katika maoni. Shiriki ukweli wako wa kupendeza kuhusu tembo au tuambie ni nini kilichokuacha kushangazwa zaidi. Pamoja na tuunge mkono katika uhifadhi wa viumbe hawa wa kifahari.